usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa. Kefa, Kefa, rafiki yangu, bwana zile dawa zimekubali. Unamaanisha nini? Kunguru wa uso ametoka ndani muda huu. Amini usiamini, alichoniambia kimetokea. Natoboa kaka, lazima nitoboe. Ina maana ulimfuata huyu mganga? Wewe mbona una hatari? Oya Kefa, nakata simu. Naona urafiki wako wewe hatushei furaha. Unataka niwe maskini kila siku? Kwa heri. Ulichoniambia ndio hiki. Mbona umejionea mwenyewe? Mimi wala simuelewi. Yaani mpaka ananiogopesha. Basi nitakuja jioni kama tulivyoongea. Maana kesho naondoka asubuhi na mapema. Hapana, wala usiondoke. Nisubiri pale. Nisubiri pale, pale nisubiri. Uko hapa muda gani? Uliona kundi la kunguru weusi? Nuksi za maisha yangu lilivyotoka na kutokomea. Uliona? Sasa unanichosha na haya mambo yanayoendelea hapa nyumbani. Ni siku ya tatu sasa. Kila ninapotoka sokoni, nakuta haya mambo hapa nyumbani. Ona, umemwaga maji kuzunguka nyumba nzima. Hadi kule katikati ya uwanja. Nikikuuliza unaumwa? Una shida gani? Sipendi maswali kwa sababu ninajua ninachokifanya. Hivi unajua unanichosha wewe mwanaume?
Unajua unaniogopesha. Umepatwa na nini? Ni nini kinakusumbua? Kunguru weusi walojificha huko ndani. Ikiwa ni wingi wa nuksu ulizoniletea kwenye maisha zinazonizuia nisiwe tajiri. Mbona sikuelewi? Kama ulivyotaka. Hatua moja baada ya hatua nyingine. Nimekuelekeza hapo kila kitu cha kufanya. Sijui kama umenielewa. Tawili. Wingi wa kunguru uliyoona kitoka katika nyumba yako ndio wingi wa nuksu ulizonazo. Tena hiyo ni hatua ya kwanza. Bado hatua moja. Shida zako zinasababishwa na yeye. Ana nuksi zizolundikana hiyo. Unielewa? Tawele baba. Leo ndio siku ya mwisho ya dawa nilizokupa. Unatakiwa kuwa jasiri kweli kweli. Kama kweli unataka kuzika shida zako na kukaribisha utajiri. Sijui kama unanielewa. Matajiri wote walopita kwangu walipitia kwa njia kama hizo ninazokuelekeza wewe. Kuhusu siri kulindwa, hilo nimeshamaliza. Dawa ulizochemsha zote ukamwaga kwenye nyumba yako, ukaoga wewe mwenyewe siku tatu, zinatosha kwa kinga. Hiyo ni kinga yako. Dawa zitalinda utajiri wako mpaka milele. Tawele baba. Si umenielewa. Tawele baba. Mwapitia kusaini. Umenishtua ujue? Mimi ndo umenishtua. Umetoka mule? Nini shida kwani? Pale ni kwa mganga. Na kila mtu anakwenda pale kwa matatizo yake. Unanishangaa mimi? Sawa dotu. Mimi ni mkazi wa maeneo haya. Sio naelewa vizuri. Eneo hili lote mimi ndo mkazi wa eneo hili. Na nataka nikwambie kitu. Njoo tukae. Njoo tutaongea.
huo mpango. Nilikukatalia na nilikuonya. Lakini pia kwa sababu huyo mganga nilikwambia si lolote. Alafu wewe ukaja ukapuuza, ukachukulia kwamba huyu ndio ni sehemu sahihi ya malengo yangu. Kuna kitu kimoja tu unakosea. Kila mwenye ndoto zake ana njia zake za kuzitimiza. Unataka nitumie njia zako kutimiza ndoto zangu? Au unamaanisha nini? Kwa hiyo ukaona kutafuta utajiri ni muhimu kumtumia mganga, si ndio? Hii ni njia ambayo wanaitumia watu wengi sana. Matajiri kibao wanatoboa kwa njia hii. Wewe kama uamini, hiyo ni shauri yako. Ila yule mganga ameniambia watu kibao wametobolea kwake. Kamuulize atakwambia. Unaweza kunitajia watu hata wawili watatu waliopata utajiri kupitia dawa zake. Hiyo ni siri yake. Sio lazima nitajie kwa majina. Lakini vile vitu ambavyo amenipa nikavifanya na matokeo ambayo nimeyaona, sina sababu ya kutokuamini. Wewe utaamini kundi kubwa la kunguru limetoka ndani kwangu? Ungeona usingeamini macho yako. Unamwamini sio? Sawa, tusifike mbali. Unatoka naambia unamlipa kiasi gani? Au shilingi ngapi? Ukupata wewe utajiri wako. Kefa. Ona ni chimba chimba sana. Kama unataka naye suende. Unauliza hadi gharama? Au unataka shortcut kutoka kwangu? Kamuulize. Nyumba.